Najulikana na jina Jumagai, mkazi wa hapa, nimezaliwa hapa, mfanya kazi wa Railways World. Na mimi nasema kwamba haifai serikali itucheze kwa kuuza mali ya wananchi, bali hata ardhi ya wakununua ilichukuliwa na Lake Basin, huku sasa wakiuza na ardhi itabakia nani? Jambo la pili, wakazi wa Kanyakwar wana kazi, mali wanaweza kwenda kwete kujitafutia kazi. Kibarua tunaweza fanya ni hapa kwa mall. Wanapouza hii mall italetwa mtu bandia na tabia zake ambapo haziwezekani kufanywa na wananchi, na kama hatutakubali iuzwe, ikiuzwa tunachoma moto. Ikiuzwa ni moto. Jambo lingine, wafanyakazi wanapochukuliwa, tuna demand Railways World wapewe 98%.